CSE. Bado tukisalia kwenye masala ya elimu, ni kwamba walimu wa sekondari ya msingi JSS katika kaunti ya Nandi kwa mara nyingine wameandamana mjini Kapsabet wakitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuwapa ajira ya kudumu. Maandamano hayo yamejiri wakati ambapo shule zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza baada ya likizo ndefu. Walimu hao walieleza kwamba matatizo wanayopitia kazini ni mengi na kutaka tume ya TSC kufutilia mbali ajira ya kandarasi. Walimu hao pia wamesema kwamba shule nyingi za JSS zinakosa vifaa vya kufundisha licha ya mtaala wa CBC kuhitaji maabara na vifaa muhimu kufanyia mazoezi. Pambano, bado mapambano, wazazi msilale. Sasa tumeteseka, tunataka kutoka kwa intern tuende wapi? PNP. Tunataka tutoke intern tuende wapi? PNP. Kwa sababu ya ile uchumi, uchumi pia umetuchapa sana. Kama mimi nafaa kupitia bodaboda yangu kwenda shuleni, lakini mafuta hakuna. Ile pesa ambayo iko ni kidogo. Walimu hawa wa JSS, wakati tuliajiriwa, tuliarifiwa kwamba tunapewa shilingi 1020 na tuliarifiwa kwa maandishi na iliandikwa kwa contract letter. Nataka tu kuuliza serikali yetu ya Kenya, under which law does it allow that 20,000 to be subjected to any statutory deduction? Tunataka kuuliza bwana rais, because all interns are not supposed to pay, maybe to be subjected to any deduction in our country. You find that the 17,000 which the intern teachers were earning is not enough to cater for the needs that we have. Unapata kwamba mtu ako na familia anafaa kulipa nyumba mahali ambapo ameajiriwa kule hivi 1500, ukitoa pale hivi ya chakula na kila kitu haiwezi ikatoshana.